Kitui mtazamaji wamepinga ombi la serikali la kaunti hiyo kuwajengia kituo cha polisi wakidai kwamba hawana haja na kituo hicho. Haya yanajiri katika mkutano uliongozwa na makamishna wa kaunti za Kitui na Tana River. Kituo hicho kinatarajiwa kusaidia kuzuia mizozo inayoshuhudiwa mara kwa mara kati ya wafugaji wa ngamia na wakulima. Hiyo mradi sisi kama watu wa Tana River hatujaomba, hatujapeleka proposal. Kwa hivyo hatukubali usiku na mchana, na security team ya kutoka upande hiyo, tafadhali ni muache kutuvamia sisi kuhusu na issue ya border. Kama ni wenzetu wa kutoka huko, sisi border yetu tumesema ni Kasteni. Na nyinyi kama mmesema hapa, sisi iko wakati tulitoka hapa tukaenda Kasteni. Still tunajua border yetu ni Kasteni, lakini hakuna timu ya security na wananchi ambao wameshikana wakaenda kule. Lakini ile border ile ambayo tuko jirani tuko na shida naye ni Kitui. Kwa muda zaidi ya miaka 20 Kitui imekuwa inatuvamia. Na hatujini kwa sababu gani wanatuvamia. Tunataka muishi kwa amani. Mambo ya mpaka tunawajia wale wanahusika, ndio? Lakini hakuna mipaka Kenya, hakuna mtu anafukuzwa. Wewe ni mwananchi wa Kenya na sharti katiba inakulinda na security committee wanakulinda. Sawa sawa.